Uhali gani mtazamaji wa Kujo TZ TV? Karibu katika kipindi cha mtalii kutoka Bongo. Kama kawaida yetu huwa tunatalii sehemu mbalimbali. Tumekuwa tukitalii sana sehemu za gym na leo tumetalii hapa Gongo la Mboto, kuna gym moja inaitwa Ndota gym. Kwa hiyo ungana na sisi kwa mahojiano zaidi, utakuwepo na John Robert kwa mahojiano. Karibu. Ya uhari gani mtazamaji wa Kujo TZ TV, karibu katika kipindi chako cha mtalii kutoka Bongo. Uko na mimi hapa John Robert. Kama kawaida yetu, tulikuambia gym to gym, kambi to kambi, na leo tumetia timu katika kambi moja matata sana hapa inaitwa Ndota. Ndota ni maeneo ya gym ambapo vijana wanapasha pia kwa ajili ya mapambano ya ngumi. Kama ambavyo tumekwambia, mpambano unaendelea na ngumi zinaendelea kupigwa katika lingo mbalimbali. Na sisi tunaendelea kutembea katika gym tofauti tofauti, na vile vile tunakutana tena ulingoni kukuletea mastori haya hapa ambayo tunaweza kukukusanyia kwa siku hii hapa ya leo. Na leo tumefika hapa Ndota, kuna wadau kama ambavyo unaweza kuwaona hapo walikuwa wanapasha. Tutakula nao mastori mbalimbali ambayo tumekuja nayo kwa siku hii hapa leo, na watatuambia wao wamejiandaje. Tuko na master wao hapo, kama unaweza kumuona. Hii ni alama moja inapatikana kwenye ile vazi lao au nembo yao kuu, ndio inaonyesha kama master alivyosimama hapo. Master, kwa jina unaitwa nani labda? Mbarukweli. Mbarukweli. Mbarukweli, wewe ndio kocha wa hapa? Yeah. Na kocha, labda una muda gani katika masuala ya ukocha wa ndondi katika mazingira yako? Ya, mimi kwa kweli naweza kusema sasa hivi nafika miaka 15, kwa sababu mimi ni kocha mchezaji. Kocha mchezaji. Ya, kocha mchezaji. Nafundisha huko napigana. Kwa hiyo muda mwingi nipo na vijana, muda mwingi mimi nafanya mazoezi. I say, tumekutana na kocha mchezaji hapa. Kama ushasikiaga kuna kocha mchezaji, kwamba kuna wakati anakuwa mwalimu afu kuna wakati anaingia mwenyewe, kwa akiona wanafunzi kama hawajakaa vizuri, basi anaamua kusawazisha mwenyewe. Huyu hapa ndo kocha. Unasema kwa jina unaitwa? Mbarukweli. Yeah, Mbarukweli. Tarehe 27 kuna mapambano pale. Kuna tarehe 27 na tarehe 17 mwezi wa 7. Sasa mtu ambie, utakuwa na pambano pale Kifa? Ya, uwanja Kifa na mapambano takriban ni 7, ambayo katika vijana wao 7 wa kiume, 6 na binti moja wa kike iko pale anacheza siku tarehe 17 uwanja Kifa Mbulati, ambao vijana wao watapambana vijana kutoka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam. Mbalimbali za Dar es Salaam vijana watapambana pale. Labda unazungumziaje mchezo wa ngumi kwa mazingira ya hivi sasa, kwa nyakati hizi hapa kwa Tanzania yetu, labda unazungumziaje mchezo wa ngumi? Mchezo wa ngumi kwa kweli sasa hivi kidogo umekuwa kidogo huko juu, huko kasi. Kama hivi unavyoona Azam na promote, na mama kidogo naye ametoa support, ametuongezea mpaka mwanamke pale kwenye wizara ya michezo. Kwa hiyo tuseme kazi inaendelea, na sisi tunasema kazi, tunapambana ili tufanye kazi. Yes, tunapambana ili tufanye kazi. Labda changamoto unayoona kwenye masuala ya ngumi sasa, uje kuna changamoto ambazo zipo, ni zipi ambazo zina wakumba hususan katika jimu na labda na mazingira mengine? Ya, changamoto zilizopo, unakuta sisi makocha tunapata tabu sana. Tunafundisha vijana, tunawatengenezea rekodi, mwisho wa siku unakuta mapromota wengine wababaishaji wanawatumia pasipokuwa na masuala. Mwisho wa siku unakuta bondia anapotea, na unakuta mapromota wao walipi mabondia percent ambayo yenye kulega kidogo bondia jikimu kwenye mahitaji yake binafsi. Ya, malalamiko pia yapo kwenye percent, hiyo ni changamoto pale kwenye malipo. Sasa unafikiri inatokana na nini, labda kwa malipo kutokuwa vizuri? Udhamini bado kwenye ngumi kidogo, tunaona Azamu kidogo ndio umetia mkono kidogo, lakini bado. Kwa hiyo tunaomba taasisi mbalimbali zitoe support kwenye mchezo huu, kwa sababu mchezo huu unawakilisha taifa hili sehemu tofauti. Kwa mfano mimi nimepigana Urusi mara mbili nyakati tofauti, nimepigana Serbia, nimepigana Ukraine, lakini mimi mtu anajua nimepigana Uturuki Istanbul, nimepigana South Africa, Ghana, Nigeria, na hivi sasa hivi mwezi wa 8 tarehe 8 naenda kupigana Bulawayo Zimbabwe. Hapa anakwenda kupambana Bulawayo Zimbabwe. Labda niulize sasa, kwenye mapambano yako ya kimataifa ambao ulikuwa unapambana, vipi huko, ilikuwaje? Ya, kwenye mapambano mengine unakuta anafanya vizuri, mapambano mengine unakuta kutokana na hali ya hewa unashindwa kufanya vizuri, kutokana hatuna mabondia wabongo wengi, hatuna mameneja. Kwa hiyo unakuta unaweza kupewa fight wiki tatu au siku 20 ujiandae. Ukiangalia umekaa muda mrefu hujapata pesa, bidii upigane ili uweze kujikimu katika mahitaji yako ya kifamilia. Kwa hiyo unakuta kama mchezaji bidii ufanye kazi ili upate hela, mkono uende kinywani.
Se, yani kwamba mazingira yanakuwa magumu kiasi kwamba unaweza ukapata mpambano afu unakukuta mifukoni huko mweupe. Ya inabidi ujisake kwanza ujiweke sawa, wakati unajiweka sawa kutafuta pesa mwenzako kula anaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo nao ni changamoto ambayo inajitokeza hapa. Nini kifanyike sasa labda? Hiki kifanyike inatakiwa commission. Commission ijaribu kuweka mikataba vizuri jinsi ya promoter kumlipa bondia pasiti kutokana na udhamini aliyopata. Nakuta promoter amepewa udhamini na Azam, lakini nakuta bondia anepata malipo mazuri main card, lakini hao watangulizi nakuta wanacheza ilimadi na wao wataenza rekodi wajulikane, lakini bado changamoto ndio hiyo kwenye malipo bado yako chini. Sisi makocha tunajitolea lakini hatuna support kutoka sehemu yote. Tunapenda mchezo ukue ili fani ionekane katika Tanzania hii. Ya, fani ionekane katika Tanzania hii hapa. Tunakwenda kuzungumza pia na wadau wengine. Labda nikuulize swali moja la kizushi. Hapa kwako una mabondia wa kimataifa wangapi labda ambao wamepambana nje? Ya, kwa kweli hapa na mimi nimetanisha mabondia wengi. Hapa kuna kwenye jimu yuko kwa George Dimoso, yuko Sadiki Abdazizi. Kuna Madam Augo. Madam Augo. Madam Augo mimi ndo kocha yake. Madam Augo katokea kambi hii hapa ya Ndota. Kuna Saidi Zungu, kuna Polo Kamata ambaye anapigana mwezi wa 8 tarehe 20 na Selemani Kidunda, ambapo pambano hilo litafanyika pale kwenye viwanja vya Ubungo Plaza. Siku ambapo pambano hilo litakutanisha Dula Mbabe na Toa Kiduku pale na bondi yangu Polo Kamata anacheza na Selemani Kidunda. Ya, basi bwana, kama naweza kukwambia master hapa ameshawatoa vijana wengi ambao wamepambana kimataifa akiwemo Madam Augo na wengine wengi ambao amewataja hapo, kwamba jimu hapa pia ina watu wa kimataifa ambao wametokea kambi hapa. Hebu tupige story kwanza na wadau hapa, tuanzie kushoto kulia, kushoto kulia. Ladies first, tuanze na bidada hapa, au sio? Huyu naye nafikiri tutakuwa naye mpambanoni. Habari yako dada? Salamu. Mambo yanasemaje? Poa. Uko fresh kabisa? Safi. Kwa jina unaitwa nani? Naitwa Aisha Hasani. Aisha Hasani. Aisha Hasani, wewe umeanza lini masuala ya ngumi? Muda tu. Eh, muda gani huo? Kama mwaka hivi. Sasa mwaka umepata mapambano mangapi labda? Hapana, kesho kutwa ndio pambano langu la kwanza. Kesho kutwa ndio pambano lako la kwanza. Unakwenda kupambana na nani? Stumaia. Stumai Muki. Unamjua Stumai Muki? Yule wa kutoka kwa Kwame nafikiri, au sio? Stumai Muki, mtoto wa Kwame, unakwenda kupambana naye pale. Vipi unamuonaje yule mdada? Utamweza kwa? Poa tu. Uko fresh kabisa. Unamwambiaje labda kwa mwingine anapotazama matukio haya hapa ajue kabisa kwamba anakuja kukutana na first lady, iron lady. Tuombe Mungu hiyo siku ikifika. Bwana huyo hana maneno mengi, anakuambia tuombe hiyo siku ikifika ndio show itaonekana. Stumai Muki, habari zako ziko hapa. Tutakutana nazo kwenye mtandao wetu YouTube yetu ya Kujo TZTV, na Instagram tunatumia kama Kujo Media. Ukiingia pale YouTube basi unagusa, una subscribe, kisha unagusa alama ya kengele, unakuwa wa kwanza kabisa kupata mastori ambayo tumekuandalia kwa siku hii hapa ya leo. Maneno ya mwisho labda unamwambiaje huyo Muki? Wewe mbona kama unamwambia Muki bwana vipi? Sina cha kumwambia zaidi ya kwamba tutakutana Jumapili. Jumapili mtakutana naye. Aisee, hongera sana. Tuko na nani hapa? Aisha. Aisha. Aisha Hasani. Aisha Hasani. Sawa sawa. Basi tunaendelea na mastori, tuko na mdau hapa mwingine. Mwanangu mwenyewe vipi? Swali la kwaje? Aisee fresh, mambo yanasemaje? Kama kawaida. Kama kawa. Poa hapo. Vipi mazoezi? Bora mazoezi, niko fit kama chuma hadi najiogopa. Kati ya mazoezi ni na ulingoni vipi bora wapi? Bwana ulingoni bora na vile vile mazoezi bora, kwa sababu unapofanya mazoezi kwa juhudi ndio unaweza kufanya vizuri ulingoni. Kwa jina unaitwa? Naitwa Nasolo Kilewa. Nasolo Kilewa. Nasolo Kilewa, una muda gani kwenye masuala ya mapambano? Bwana mimi sina muda mrefu sana. Ni mechi yangu ya pili nilocheza juzi hapo. Umecheza mechi juzi. Ulicheza na nani? Tarehe 12 nilicheza Manyara pale. Manyara pale. Ulicheza na nani pale? Nilicheza na mtoto mmoja aitwa Isa bondia wa Moma kule Mbezi. Bondia wa Moma kule kutoka Mbezi. Mbezi ipi? Mbezi ya Kimara hapa. Mbezi ya Kimara. Yeah, yeah. Kumbe Mbezi ya Kimara pale kuna jimu pale? Kuna jimu kule kwa Moma kule. Kwa Moma. Sasa wewe mwanangu mwenyewe vipi? Pambano unapambano tena siku ya Jumapili tarehe 27? Tarehe 27 sina pambano, ila washikaji zangu wa ambaye jimu moja timu Ndota hapa kwa usimamizi mzuri wa kocha wetu Baruku kweli. Yeah. Tumeendelea kuwapa support ndugu zetu hapa. Yeah, kweli. Kwa hakika kabisa siku ya 27 wataweza kufanya vizuri. Yeah, kweli kabisa. Wewe ni mpenzi wa muziki labda?
Ah, mimi mpenzi wa muziki, sio mpenzi wa muziki. Sio mpenzi wa muziki. Pila mimi mpira pila sio mpenzi sana. Sio mpenzi sana. Ah. Yaani wewe ni mwendo wangu kidogo. Wewe ni mwendo wangu. Mwendo wangu mimi tu. Au sio? Labda ukipata nafasi kwenye simu simu unafuatilia mada ma story story kwenye simu mle ndini maudakuda ku Insta, WhatsApp nini? Hamna sifuatiliagi sana. Upatiaga ma story mbona? Kubwa sina bado. Ah, una simu kubwa. Bwana yuko nyuma kidogo ya dunia yani. Kwa hiyo kwenye dunia pale unapoiona dunia ilipo? Kwa mgongoni kule ndo yuko ujamaa hapa. Yaani akutani kabisa na yale mastori ya magari magari, yale magari ya hela ndefu, ya hela ndogo nini, zile ruma ambazo zinaendelea huko. Tunaendelea na lakini niambiaje sasa watazamaji wa ngumi? Watazamaji wa ngumi waendelee kusikilizia kazi na ukuja yote 27 kwa ndugu zetu na yeye mwenyewe siku mbili zijazo mbele huko. Watashuhudia kazi yangu nyingine kwa sababu ile siku ile nilipocheza pale Manyara nimempiga yule mtoto kwa vizuri tu lakini nashangaa matokeo yao sasa sahi. Wametoa draw. Wewe unafikiri tatizo linatokana na maka hii hapa draw kwenye ngumi kuna draw kweli? Ndio hapo sasa mimi nimeshindwa kuelewa kwa sababu nimempiga vizuri mimi game nimeshinda. Wewe unaamini kwenye ngumi kuna draw? Mimi siamini kama kuna draw. Sema matokeo yao lotoa sasa hii. Kuna wengine wanasema kama ngumi zina matokeo matatu yani kupiga, kupigwa au kudraw. Wewe unalizungumziaje? Mimi kwa kitu cha draw sikijui. Mimi nimejua nimeshinda ile game. Bwana huyu alishinda huyu. Sasa hii changamoto inatokana kwa zile pointi ambazo zinagawanywa pale. Inabidi wewe unapiga knockout sasa usimalize raundi. Eh, safari hii nazidi kujiandaa vizuri. Najua mtu atakutana naye mbele huko kazi anayo. Kazi anayo bwana mdau. Yaani siku ambapo atakaa vizuri kukutana naye mtu atakuwa yuko vizuri sana. Tuko na mdau hapa mgine mani yake. Mambo vipi? Safi vipi bwana? Safe fresh. Kwa jina unaitwa nani? Ja, naitwa Frank John. Fiti? Frank John. Frank John. Hapa ni Frank John my son atakuwa naye uwanjani pale. Utakuwa tarehe 27? Ya. Anapambana na nani? Vicent Mbilinye. Vicent Mbilinye. Huyu Mbilinye ndugu yake na Sugu ni? Sidhani atajua yeye lakini sikio ana kazi. Atakuweko pale. Yeah. Au sio? Kwa mtakiwasha pale. Unamwambia aje mpinzani wako? Bwana mimi namwambia jiandae tu kwa kichapo kizito kitachomkuta. Na wewe mwenyewe vipi unajionaje kwanza kwenye mpambano uko fiti? Bwana niko fiti zaidi ya chuma. Fiti zaidi ya chuma huyu hapa atakuepo tarehe hiyo hapo. Vipi unazungumziaje masuala ya ngumi labda kwa Tanzania yetu nyakati hizi hapo unaonaje kwanza? Ah, masuala ya ngumi nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo hapo juu na naomba endelee kwa juu zaidi mapromoter ajitokeze kwa wingi waandae mechi. Ndio kama hivyo vijana tunajituma na watazamaji wanataka kujua huku tuko kunaitwaje huku? Huku unaitwa Gongo la Mboto. Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, Gongo la Mboto kubwa. Gongo la Mboto Longoni. Ulongoni. Yeah. Huku ni Gongo la Mboto Ulongoni ambako inapatikana kambi ya Ndota gym. Au sio wale wamba wa mapambano ambao huwa wanatokeleza kwenye lingo mbalimbali na tarehe 27 watakuwa na mabondia wangapi watapambana pale? Mabondia 7 watapambana pale ndani ya viwanja vya Kifa pale. Hilo pambano ambalo limeandaliwa la kukata na mundu la kukata na shoka. Labda tuambie sasa huku pande za Gongo la Mboto huku vipi mazingira huku yana vijana wanawasapoti kweli kwenye masuala ya ngumi? Yeah, bwana huku ngumi zipo juu zipo kidedea vijana tunapambana sana tena sana ni. Raia wa kitani kwenu labda wakisikia unaenda kupambana vipi wanachukuliaje wanatoka wote kwenda kukutazama au ndo vile kwa sababu mapambano yanafanyika mbali labda nauli nini changamoto au inakuaje hapo? Naamini sikio mtashuhudia kuna costa kama 7 zote zinaingia siku hiyo. Costa kama 7 zitamwagika pale kwa ajili ya kuwapa support vijana wa kutoka Ndota. Tunatoka na mwana hapa tunaingia kwa mwanetu hapa. Huyu hapa amevaa bendera ya Tanzania, mtanzaniano anawakilisha kama kawaida. Kwa jina unaitwa nani mwana? Naitwa Tariki Shabani. Tariki Shabani. Tariki Shabani nani ni bondia? Ya ni bondia. Ya una muda gani kwenye bondia? Na muda kama mwaka mmoja na mwezi. Mwaka mmoja na mwezi. Vipi katika masuala ya shule shule nini? Wewe uko kidato cha ngapi labda? Shule nishamaliza kidato cha 4 nimeshahitimu tayari mwaka juzi 2019. Mwaka juzi 2019. Kwa sasa hivi shule yako ni masuala ya vitasa. Ya vitasa. Kuna biashara nyingine inafanyika? Hapana, kwa sasa nashughulika na vitasa. Nashughulika na vitasa. Tu bwana huyu ndio fundi vitasa. Ukisikia fundi vitasa, sio yule anakorokochoa, huyu vitasa zile nako. So hivi mtu anaposema apakati chembe kidevu ile inakuaje? Ni ngumi ipi hiyo? Ambakati kwamba ni ngumi inaopigwa hivi. Apakati ni ngumi inaopigwa? Bana kuchimbua kidevu, yani kwamba kidevu chako kinapokuwa legelege ina maana uweze kurudi tena. Ndio apakati. Yes. Na chembe? Chembe una chembe iko maeneo hii unapiga ambakati ya chembe hapa. Unapopiga chemba unaweza ukashindwa kuendelea. Sawa sawa. Kuna aina ngapi ya ngumi labda ambazo zinatakuwa zitoke zimkute mtu?
Ngumi. Ngumi kali kabisa. Ngumi ya kwanza ni jebu. Jebu ni ngumi ambayo inatakiwa uwe kila muda iwe wani, yani unapiga kwamba mtu asikusogelee na kwamba unamfukuza mtu. Na ngumi kali light. Light kali ikikupata sawa sawa unaweza ukaenda chini na ukashindwa kurudi kabisa, ikawani knockout. Ni maelezo ya kijana hayo hapa, na kuelezea vizuri kabisa kwamba ile light inapokukuta, ile light yenyewe basi lazima ukae chini. Lakini ile ambapo unakwambia jebu, jebu ndo ambayo ile mchokozi kwamba halali huyo muda wote ananinginia juu, au sio? Yeah. Ndio kama hivyo. Yeah. Jebu mkorofi. Yeah, jebu mkorofi, light anamaliza kazi. Light anamaliza kazi. Aiseni, mimi hapa John Robert nilikuwa nimesimama imara kukuletea mastori haya hapa. Nyuma ya kamera amesimama Sara Clemens kuhakikisha unapata mastori haya hapa kupitia mtalii kutoka Bongo, tukiwa live kupitia Instagram, lakini mastori hapa unapokuwa umeamisi unakutana nayo YouTube channel yetu ya TZTV. Unafanya kusubscribe na kugusa alama kengele, unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia mastori haya hapa ambayo tumeandaa kwa siku hapa ya leo. Na siku zote wazee wa kazi, jimu tu jimu, tunatimba pande zote, tunakwambia ngumi zilipo Kujo TZTV ndipo ilipo. Mwambie na jirani yako show kali zinaendelea. Tuko na mwanetu hapa, eh, niambie man. Swali kama kawaida blaza. Kama kama mambo anasema? Na mambo poa blaza. Fresh kabisa. Kabisa. Pambano unahusika? Nahusika. Unapambana na nani? Na Sareki Roba. Sareki Roba. Sio Sareki Roba mwanangu, sio mtu mzito wewe. Ah, wewe mwepesi tu. Eh, mako ukisikia kiroba hapo una picha inakwaje? Hapana, ngumi hazina mwenyewe, mwenyewe mazoezi. Mwenyewe mazoezi. Ngumi hazina mwenyewe, mwenyewe ni mazoezi, au sio? Kwa mdau ndo anakuambia hivyo. Sasa wewe unamwambiaje kiroba? Ajiandae, kazi anayo. Kiroba ajiandae, kazi anayo, au sio? Aise, vipi sasa hema ya swala ya ngumi, labda una muda gani toka umeanza? Hapa kwa kochangu na miaka kama minne. Miaka minne kwa kochako. Kochangu mbaruku. Kochako mbaruku. Lakini ulikuwa unapasha tena sehemu zingine au? Ah, hapa hapa ndo mwalimu wangu alioanza na mimi ni mpaka aliponifikisha hapa sasa. Sio, unamwambiaje mbaruku labda? Mbaruku namkubali sana kocha wangu, kutokana na kocha wangu alionilea mpaka nimefikia hapa, na bado naendelea kufanya mazoezi kwake. Sikati tamaa. Aise, huyu mamba namkubali sana kocha yake, kwa sababu ndo anayemnoa anayempika na kuhakikisha anakuwa fiti kabisa. Kwenye masuala ya burudani vipi wewe, masuala ya mpira mpira hivi? Ah, mimi mpira sasa sifagilii, mimi kazi yangu ndonga. Aise, watu wangumi mbona wajifanya wapendi mpira wala wapendi muziki vipi? Ah, muziki kidogo sana. Mm. Yeah. Unapenda ngoma ya nani labda? Mimi hapa Mr. Blue. Mr. Blue. Mr. Blue ngoma gani bwana? Baisa amepata nafasi hapa leo na yeye yupo ndani ya nyumba, eh. Niambie Baisa, unapenda ngoma gani kali? Tabasamu tu nipate furaha. Ngoma ya Tabasamu imechukua nafasi kupitia show yako ya mtalii kutoka Bongo huko, na mimi hapa John Robert. Eh, labda kwa mara mwisho kabisa kupambana, labda katika mapambano kumepambana mapambano mangapi kwanza? Ili pambano langu la 4. Pambano la 4. Katika mapambano manne vipi? Nimepigwa mawili, nimedraw moja, na ile hapa naenda kupambana, natarajia ushindi. Yaani ile hapa ndo la 4 ndo unaenda kupambana, au sio? Ya hili ni pambano la 4. Kwamba bwana mpambana mapambano matatu. Si ndio? Yeah. Ya mpambano mapambano matatu, alafu la 4 ndo ile hapa la tarehe 27 anakwenda kukiwasha huko, kwamba mwenye ana uhakika kwenda kumdondosha kiroba. Kiroba popote ulipo bwana mwamba, ndo huyo hapa unakwenda kupambana naye. Ajiandae, kazi anayo. Ya, unaambiwa ujiandae, kazi unayo. Tunaendelea na mastori tukiwa na mwamba mwingine hapa. Niambie mwanangu mwenyewe. Kama kawaida. Kama kawaida. Ya. Majina unaitwa nani? Naitwa Mohamed Mpombo. Mohamed Mpombo. Mpombo. Yeah. I say, huyu ni Mohamed Mpombo ambaye pia ni mwanaharakati wa ngumi, mdau kabisa na ni mpambanaji. Ya, mimi katika tarehe 27 mimi ndo nacheza, yani mimi ndo mwali. Yaani mimi ndo main card nacheza na Fadhili Majia. Huyu ndo mwenye kadi yake, main card, main character katika movie, tunasemaga main character, au sio? Hawa ndo alile pambano la usiku usiku kabisa, watoto washalala kabisa, ni kwamba mtu anapigwa vitasa huku, watoto hamna kulilia kumsaidia baba uwanjani, eh? Yeah. I say, vipi unapambana na nani? Fadhili Majia. Fadhili Majia. Fadhili Majia unamwambiaje siku ya pambano letu? Fadhili Majia. Fadhili Majia ni bondia professional champion. Kashachukua mikanda nchi za nje, kashachukua mikanda miwili. Mimi nimejiandaa vizuri, kocha wangu Mbalukweli kaniandaa vizuri ili nicheze na Fadhili Majia. Sawa. Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu kiza Fadhili Majia. Mimi sasa kuambia watazamaji au washabiki wa ngumi kama atampiga Fadhili siyo na raundi ya pili au ya tatu, mimi nataka niwaambie washabiki wa ngumi waje kuangalia ngumi ndavyocheza, kwa sababu mimi naamini
Fazili Majia kakaa huko kaona mimi atakuja atanipiga knockout. Knockout mimi namwambia hakuna hapa. Tuje tucheze ngumi tu. Mimi sina maneno mengi ya kumwambia. Seni maneno hayo hapo anaambiwa bwana Fadhili Majia eh, unaambiwa na mwamba hapa. Unaitwa nani kwa jina? Mohamed Mpopo. Mohamed Mpopo unaambiwa kwa anakuambia bwana Fadhili Majia yeye hana maneno mengi. Ni wewe tu kutia timu pale ndani ya ulingo afu kukutana naye. Haijalishi kwamba umechukua mikanda mingapi huko ulikochukulia au sio? Yeah. Ya vipi labda kwa yenye masuala ya burudani wewe muziki vipi? Muziki ah muziki ndio burudani zetu kama burudani zetu. Hivi kati ya mpira na muziki upi una mashabiki wengi? Mpira na muziki, mpira. Mpira na mashabiki wengi. Kuliko muziki? Kuliko muziki. Kweli? Yeah. Kwa mimi hapa ninavyoona, mpira na mashabiki. Na mwanangu hapa, kwa sababu mwanangu unasemaje? Mpira na muziki upo na mashabiki wengi. Mpira. Ha? Mpira. Hapo wewe mwanangu? Mwe naona mpira ndio na mashabiki wengi. Mpira una mashabiki wengi. Yeah. Kweli? Eti atwende huko mimi na kuja hapa mwanetu. Oya mwanangu mambo vipi? Poa. Kama kawaida. Kama kawaida. Wewe utapambana tarehe 27? Eh, napambana tarehe 27. Pambana na nani? Napambana Samueli. Samueli. Na ndio Samueli. Eh. Sasa vipi wewe kwanza kwenye swali umwekie tu ile ya muziki na mpira upi na mashabiki wewe? Ah, inategemea. Inategemea lakini mimi ninavyoona pendekezo langu muziki. Muziki ndio una mashabiki wengi. Aise mwamba amesema muziki una mashabiki wengi. Hii ni homework pia kwako wewe mtazamaji wa Kujo TZ TV, tutumie message kwenye namba zetu ambazo zinakuwa zinapita hapo chini, afu tuambie muziki na mpira upo na mashabiki wengi duniani au sio? Tunaendelea na story. Labda mwanetu wewe unatoka uanze kupambana una muda gani? Mimi na miaka kama 5 hivi. Miaka kama 5. Miaka 5 umepambana mapambano mangapi labda? Mepambana mapambano kama 9 hivi. Mbono 9? Yeah. Mbono 9, ushindi mangapi, draw mangapi na sare mangapi? Ya kwanza nilipiga mtu KO. Ya pili nilipigwa kwa pointi. Ya tatu nilipiga kwa pointi. Ya nne tulitoka draw. Ya tano nilipigwa tena kwa pointi. Ya sita nilipigwa kwa pointi. Ya saba nilipigwa kwa pointi. Na ya nane nikapiga kwa pointi. Ya 9 nilipigwa KO. Yo. Eh. Sio bwana, la 9 lile la mwisho kabisa ndo alipigwa kwa KO, lakini mengine yote huku yeye alikuwa anapiga mtu KO na ushindi wa raundi ambazo zinakuwa zinamalizika mpaka mwisho. Labda vipi mchezo wa ngumi Tanzania, vipi unauonaje kwa miaka hii hapa labda? Ah, kwa miaka hii hapa kidogo afadhali, hata sisi mabondia kidogo tunafurahi kwa sababu ile ipo juu kidogo kuliko kama zamani. Kuna chochote kinapatikana? Kidogo chochote kinapatikana. Au sio? Eh. Labda unawaambiaje vijana ambao labda wako ulaiani huko wanashindwa kuchukua maamuzi ya kujiunga labda na michezo kama hii hapa ya ngumi ili waweze kujiweka sawa na kujipatia ajira vile vile? Mimi nawaomba vijana nini waje kwa wingi tufanye mazoezi, lakini kuna vijana wanakuja mazoezini lakini ile siku mbili siku tatu wanakimbia. Umeona bwana? Eh. Unafikiri kwa nini wanakimbia? Wanakimbia wanaona mazoezi magumu. Kimbia mazoezi magumu. Yeah. Lakini sisi tushazoea mazoezi kwa sababu tangu zamani tunafanya mazoezi, basi tushazoea. Eh, ndo kazi yetu hii ya boxing. See, kwa kweli. Kwa jina unaitwa nani? Bakari Mbede. Bakari Mbede. Huyu hapa ni Bakari Mbede, pia ni mpambanaji ambaye atapambana tarehe 27 katika viwanja vya Kifa pale, ambapo kiingilio kitakuwa ni shilingi 7,000 kwa shilingi 10,000 VIP pa unapopata kukaa nafasi ya mbele na kuona wadau kama hao hapa wanazirusha pale kwa uzuri kabisa. Unashuhudia vitasa live. Hii hapa ni mtalii kutoka Bongo, tunaendelea kutalii na wadau ambao tuko nao kwa siku hii hapa ya leo. Niambie mwanangu. Safi. Mambo yanasemaje? Safi kabisa. Wewe ni bondia pia? Bondia. Si bondia, una miaka mingapi kwenye masuala ya ngumi? Katika ngumi nina miaka 4, ila katika gym nimejiunga mpaka sasa ni siku moja leo. Unaona kwenye ngumi una miaka 4. 4. Lakini hapo umejiunga una siku? Na siku moja ndio ya leo. Wewe utakuwa na pambano tarehe 27? Hapana. Sitokuwa na pambano. Utakuwa na pambano. Sitokuwa na pambano. Vipi lakini mchezo wa ngumi unauonaje? Naupenda sana. Naupenda sana, tena sana. Jamaa anaupenda sana mchezo wa ngumi, yani anaupenda vilivyo kabisa, yani ndio maana amejifunza kwa miaka kadhaa, lakini leo amekuja tena hapa. Ulikuwa umeacha ulikuwaje mpaka? Amna, nilikuwa napiga katika blaza zangu, alikuwa ananifundisha nyumbani. Alikuwa anafundisha nyumbani. Eh. Kwa una bora uje ujiunge na wenzio. Ndio, ndio.
See, wanasema bwana msosi wa wengi ni mtamu, lakini msosi wa peke yako unakuwa kama vile unazingwa zingwa. Ndio maana jamaa amekuja kupasha na wenzake hapa ili kujiongezea maujuzi ili aweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Vipi mziki na mchezo wa mpira wa miguu, vipi unaona upi una mashabiki wengi duniani? Mpira. Huyo anasema mpira. Na mimi nitakupa jibu langu mwishoni baada ya nyinyi wote kwa mmeweka majibu yenu hapa baada ya kusoma comment na kila kitu, alafu tutaweka majibu mezani. Tuanze tupige story na mdau hapa, Nabii Mwamba. Fresh kaka. Mambo anasema. Kama kawaida. Kwa jina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Magambo Christopher. Magambo Christopher. Mwanangu umekula uzi wa Uganda. Huu sio uzi wao huko. Unaweza kukuta ulingia uwanjani pale huko wakati ana amemaliza kushinda ushindi ndio vileza kubadilishana jezi kama ulivyoona Kylian Mbappe alivyokuwa anachukua jezi ya Cristiano Ronaldo. Amna, hii ni nguo tu nilipenda nikanunua nifanye mazoezi. Lakini vipi kwenye masuala ya mpira umo? Sipo. Upo kabisa? Sipo. Ila ni mshabiki wa timu ya Simba. Mshabiki wa timu ya Simba. Huyu bwana ni mshabiki wa Simba, huyu amejiweka wazi kabisa, ndio maana amevaa na jezi ya Uganda, ni jezi ya huku hii. Tajisoma mgongoni kama ina jina lolote. Kama ina jina tutaweka chata ya Kujo TZD TV. Au sio? Niambie mwanangu, wewe una muda gani kwenye mapambano? Sina muda mrefu, na miaka kama miwili. Miaka kama miwili? Yeah. Miaka miwili una mapambano mangapi labda umepambana? Na mapambano matatu. Mapambano matatu. Katika hao matatu vipi? Nimeshinda mawili, nimesuluhu moja. Nimeshinda mawili, amesuluhu moja. I say, na umepambania mazingira gani na mapambano matatu? Mapambano matatu. La kwanza nimecheza Magenge Chanika. La pili nimecheza Tandale kule. Ya. Na la tatu huko Tandale. Tatu kule Tandale. Labda vipi unaonaje mchezo wa ndondi? Ndo michezo yetu kama kipaji, ndo hivyo. Tushakuwa watu wa ngumi, ndo vipaji vyetu hivyo. Nawaambiaje labda wapenzi na watazamaji wa ngumi ambao labda wanakuwa kidogo au yani wana mgunje mgundani katika kuingia kushabikia mchezo wa ngumi, unawaambiaje? Mimi cha kuambia ni kwamba waendelee kushabikia tu ngumi, wasiwe na mambo ya hapa na pale. Hivyo. Sio, movie gani unaikubali labda? Movie ninayokubali. Movie ninayokubali Spartacus. Spartacus. Unajua Spartacus? Basi bwana anaikubali Spartacus. Spartacus ile ni ya inatokea ya nchi gani ile? Ile ni kitu kama Uingereza. Kama Uingereza? Uingereza au Marekani. Spartacus imepata pia nafasi ya kutazamwa na sisi hapa wadau wa Kujo TZD TV. Tunaendelea na mastori na wadau, tuko na Mwamba hapa tunamaliza hivyo. Ilikuwa ni mtalii kutoka Bongo, uko na mimi hapa John Robert. Nilikuwa nimesimama imara kabisa na nyuma ya kamera amesimama bidada Sara Clemens kuhakikisha wewe hapo mtalii mwenzetu tukitalii na sisi katika viwanja mbalimbali, mitaa mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuletea story hizi hapa. Niko na Mwamba hapa. Kwa jina unaitwa nani? Hassan Osman. Wewe una muda gani kwenye masuala ya ndondi? Ni mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu. Umepambana mapambano mangapi? Mapambano mepigana moja la kienyeji Mbeya bale. Mepigana pambano moja wapi? Mbeya. Mbeya sehemu gani? Mbeya kuna sehemu inaitwa Kivuleni pale. Ulivuka mkoa. Wewe nyumbani kwenu ni wapi? Tanga. Yeah. Kwa ulitoka hapa kwenye jimu ya Ndota mpaka Mbeya? Hapana. Unatoka? Nilienda Mbeya kwa baba kule kwa shughuli ndogo ndogo, kwa sababu ni mzazi, nilienda siku nyingi sana naye kwa kumsalimia. Lakini nilienda kwa ajili ya michezo zaidi. Kwa hiyo nilikuwa sijui kivivi, kwa nacheza michezo na nikapata nafasi ya kucheza pambano, lakini sio la rekodi. Kwa hiyo nikacheza nikafanya vizuri. Si huyu bwana alikwenda kupambana nje ya mkoa, alikuwa pande za Mbeya huko na akaweka rekodi ya ushindi, na ni pambano lako la kwanza, si ndio? Yes. Labda unazungumziaje michezo ya ngumi kwa Tanzania? Mchezo wa ngumi nazungumzia kama ajira, kwa sababu support ndio kila kitu, kwa sababu mabondia wapo na wanajua zaidi ambao wapo, ambao sasa hivi nakuta bondia yupo tu, support ndio anakosa, kwa sababu mabondia wapo wazuri. Shaona, kwa hiyo kinachohitajika ni support kwa mameneja na kama hivyo Azam na kadhalika. I say kinachotakiwa ni support, kusupport mchezo wa ngumi. Changamoto mnazokutana nazo mabondia nyinyi hususan wa chini kabisa ni zipi? Changamoto ni lishe. Sababu bondia unapokuja mazoezini unaondoka unajishikilia, mimi nitaenda kula nini? Sababu si wengine sio kufunua. Sababu unarudi mwenyewe unaangalia changamoto, unakuta
kuna kazi unafanya na kati bondia ndio kupata muda wa kupumzika. Ndio maana nikazungumzia masuala ya meneja. Changamoto tunazipata nyingi tu, kwa tunavumilia, inshallah Mungu atusaidia tutapambana zaidi. Changamoto nyingine unaambiwa ni masuala ya lishe, mameneja, nini? Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo ni wadhamini kwa ujumla. Wadhamini bwana, mjaribu kutia mkono wenu kwa kweli ili michezo iweze kunyanyuka, hususan mchezo wa ngumi, mapromoter waweze kuandaa ngumi nzuri na vijana waweze kupata malipo mazuri kabisa ambayo yatawafanya waweze kuupenda na kufurahia mchezo na kuwahamasisha vijana wengine wazidi kujiunga na mchezo huu hapa wa ngumi. Niko na mwana hapa tunamaliza naye kabisa. Hebu njoo tukae kwenye tile hapa kidogo mwanetu. Tule pause hapa au sio? Tumepata nafasi ya kutulia zetu hapa. Niambie mwanangu. Kama au sio? Wewe ndio tunamaliza pambano. Vipi mwanangu, unaonaje mchezo wa ngumi? Mchezo wa ngumi kama kawaida, mchezo wa ngumi upo fresh kwa sababu mchezo wa ngumi mimi ndio kipaji changu. Una muda gani toka iki kipaji? Kwanza umejigundua lini wewe una kipaji cha ngumi? Yaani mimi tokea nilivyokuwa mdogo tu nilikuwa napenda sana picha za ngumi. Yaani mimi nilikuwa siangalii picha aina yoyote zaidi ya picha ya ngumi tu. Yaani hata zile design za kishule shule nini, ukichomoka wewe unaweza ukajikuta hata kipindi cha darasani akijaisha ushawahi movie. Kama kawaida ni mchaka mchaka, banda la video mimi ndio lilikuwa kwangu, na ni pale picha za ngumi mwanzo mwisho. Zikiisha picha za ngumi natoka naenda nyumbani. Hebu nitajie ma movie kadhaa ambayo ulikuwa unaangalia wewe. Yapo mengi tu. Taja moja wapo. Mengi tu kiongozi, mengine ya mambo mengi na nini. Sawa sawa. Yako ma movie mengi sana ambayo jamaa alikuwa anaangalia. Kama unaweza kujua movie za mapambano, bwana ndo anazipenda hasa za kurusharusha ngumi nini. Akina baki zile. Sasa wewe kwenye ngumi umesoma na muda gani? Kwenye ngumi mimi na miezi sita tu. Miezi sita. Toka umeanza. Katika miezi sita ushawahi kupata pambano? Hapana, bado. Bado hujapata pambano. Vipi tarehe ngapi hiyo utakuwa unapambana? Hapana, sitakuwa na pambano, sema tu nawasindikiza ndugu zangu hao. Utakuwepo pia kama kawaida ili ya kusupport wana. I say naruka naye. Basi tunakwambia huyu bwana naye pia atakupa. Kwa jina unaitwa nani? Naitwa Fizi Abdallah Abdulrahman. Fizi Abdallah Abdulrahman, huyu hapa wao ni wazee kama wale wazee wa Oman huko Muscat. Au sio, unasikia jina yeye Abdallah Abdulrahman nini kizanzibari kizenji. Basi zote hizo hapo ni laza tu za kibongo na mastori ya ngumi ambayo tunakuwa tumekuletea kupitia mtalii kutoka Bongo. Uko na mimi hapa John Robert. Kwa nimesimama imara kukuletea mastori haya. Hapa nyuma kamera tuko na bidada Sara Clemence. Mwanangu mwenyewe. Sasa wewe kwenye masuala ya mziki vipi? Mimi kwenye masuala ya mziki, msanii ambaye namuelewa, yani ngoma zake nikisikiliza ambaye ananikosha, Yangrunya. Wewe unapenda hip hop Kama kawaida. Sio hip hop. Ngoma gani ya Yangrunya labda unaikubali? Yangrunya ngoma ambayo unaikubali Fimbo. Fimbo. Fimbo ndo imepata nafasi ya Yangrunya hapa katika mtalii kutoka Bongo, na hii hapa tunakwenda kufunga kama ifuatavyo. Tunakwenda kufunga na Mnyamwezi pale, kocha wetu ambaye tulikuwa naye. Oya kocha wetu. Master, njoo tufunge show. Tunafunga na mwenyeji. Au sio? Tunafunga na mwenyeji wetu hapa. Huyu hapa ndo mzee wa kazi wa jimu ya Ndota. Au sio? Bwana, hebu zungumza maneno yako ya mwisho, uambie wadhamini pamoja na watazamaji, pamoja na wadau wa michezo hususan kwenye mchezo wa ngumi, nini kifanyike ili kuhakikisha ngumi Tanzania yetu inafika mbali na kuwainua vijana wengi sana ambao watakuwa wapambanaji wazuri kuliwakilisha taifa letu katika mipaka, nje ya mipaka ya Tanzania. Labda mimi ningependa kusema kwenye kila kata kungekuwa kuna jimu za sehemu za mazoezi, jimu kwenye kila kata. Serikali ingejenga jimu za kata, afungeko taratibu kungekuwa kuna zinafanyika kwa kila mwezi at least mapambano na gym contest, watu wanapigana nini, viongo vya wachezaji vikuwe, naona ndio tutapata mabondia wengi chipukizi. Lakini hivi hivi bado elimu tunahangaika kutokana na support bado hakuna kwenye huu mchezo, lakini kama wadau watawekeza kwenye mchezo wa ngumi tutapata mabingwa wengi na vijana tutawakilisha taifa katika medani ya boxing. Se ni maneno ya mkuu wa kambi. Kwa jina unasema tu nani? Mbaruku Eli. Mbaruku Eli, ni maneno ya Mbaruku Eli, kiongozi wa Ndota.
timu Ndota wanajiita hao, na huyu ndio kiongozi wao ambao tulikuwa nao kwa siku hii hapa leo katika hii hapa gym ya timu Ndota. Kukuletea mastoria hapa ni mimi John Robert, toka tulivuanza na tunamaliza kiivo. Naweza kusema kwa heri kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine, gym nyingine tena. Tumekwambia gym to gym, tunapita gym zote na tunakutana ulingoni pia. Tukipita kwenye gym tunakutana kwenye ringo mbalimbali. Huyu mamba tulikuwa naye huyu hapa, hebu toa shavu kwanza hapa. Una master hawezi akasimama peke yake bila vijana wake. Hii hapa show yetu, ile sign yetu inakuwaje ile ya Ndota? Basi bwana, hii hapa ndo sign ya Ndota kibabe zaidi, au sio? Mtalii kutoka Bongo. Mtalii kutoka Bongo show show, tunafunga kivo na Ndota. Ulikuwa na mimi hapa John Robert, kukuletea mastori haya hapa ambayo tumetali nayo kwa siku hii hapa ya leo. Tukutane tena panapo majaliwa. Naweza kusema chao. Nyuma ya kamera ni bidada Sara Clemens. Asante sana.